leo tunataka kukupatia motisha uweze kujua na uweze kusimama na kuweza kumpa Yesu moyo wako, kwa sababu wakati huu naona tunahubiri hapa, ndugu zangu, kuna watu watatamani, kuna wakati itafika watu watatamani kusikia injili lakini hautaweza kuipata. Kuna wakati watu watatamani kusoma maandiko lakini utatafuta Biblia usione, kwa sababu maandiko aliandika yakasema siku za mwisho kutafika wakati ambao kutakuwa na ukame, lakini sio ukame wa chakula bali ukame wa neno la Mungu. Maandiko yanasema ipo wakati watu watatafuta neno la Mungu lakini hawataweza kulipata. Utatafuta watu wakuhubirie, wale ambao walikuwa nasimama barabarani wakuhubirie, lakini hautawapata tena. Lakini hii leo tuko hapa tunakuambia bado Mungu anaweza akakukomboa, akomboe nafsi yako, akufanye kiumbe kipya, aondoe zile tabu zote ulizo nazo, akuondoe kwa minyororo ya shetani, kwa sababu shetani anataka kuziba watu macho wasiweze kuona ukweli. Ndugu zangu, tumepatiwa uzima wa milele bure kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna mahali popote tunalipa chochote. Ukombozi wa Mungu ni wa bure, ni wewe usikie tu na ukubali. Hakuna mahali unauziwa chochote, unaambiwa tu mpokee Yesu Kristo kwa imani, umpokee bure kwa imani, na yeye atakukomboa na atakufanya mtu tofauti. Na yoyote ambaye mwana wa Mungu atamweka huru atakuwa huru kabisa. Ndugu zangu, ningependa kuwasihi muweze kukombolewa. Hizi nyakati za mwisho ukiangalia, hakuna nyakati zingine. Hizi nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho, ni kipindi cha lala salama. Kama unavyotazama, watu wanachukiana, watu wanapigana, watu wanauana kila uchao. Wazazi wanapeleka mpaka kotini watoto wao, watoto wanaua mpaka baba zao. Yaani kwa kweli ukiangalia tu kwa nyakati za mwisho, zile tulizoambiwa kwenye kitabu cha Mathayo 24 ya kwamba kutakuwa manabii wa uongo. Tumewaona vizuri, wamezidi mitandaoni, kila mahali wanadanganya kila uchao. Lakini watu wanaona, hata wale wamjui Mungu wanajua kweli huyu ni nabii wa uongo. Wamejaa mpaka siku hizi hawajifichi. Tukaambiwa tena kutakuwa na vita kila sehemu, kutakuwa na vita na taarifa za vita kila sehemu nyakati za mwisho. Tunaona vizuri watu wanapigana, mataifa yanainukiana, na kwa kweli hizi ni dalili za mwisho. Tukaambiwa watu watakuwa na matendo yanayochukiza Mungu. Ushoga na usagaji zimejaa siku hizi, imekuwa ni kama fashion tu. Ndugu zangu, ukiangalia hizo vitu zote, tumefika wakati wa siku za Lutu na siku za Nuhu. Na wewe je, utaweza kumpokea Yesu Kristo? Kumbuka ilifika wakati mpaka Nuhu peke yake ndiye aliyebaki, yule ambaye alimkubali Mungu peke yake, na ni yeye hakupata hukumu ya Mungu. Nafikiri ya kwamba Nuhu akiwa pale anatengeneza safina, anapigilia misumari ile safina, watu ni wangapi walimuuliza, Nuhu, ni nini hii unatengeneza? Akawaambia Mungu analeta hukumu. Na hivi karibuni ulimwengu wote utaharibiwa na gharika. Lakini ni wangapi waliamini? Wote walimwangalia wakamwambia, Nuhu, wewe mzee, pandishe kipara. Wewe mzee, hauelewi nini unasema. Wanasayansi wamesema hakuna mvua inaweza kuwa ya kiwango hicho. Lakini Nuhu aliwaambia, Mungu anasema lazima mvua hii itakuja, itakuwa ni hukumu ya Mungu. Wote walikataa, lakini mvua ya Mungu ilipofika waliweza kujua ya kwamba Mungu ni mkweli, hadanganyi, na akisema amesema. Ndugu zangu, na hivyo hivyo Yesu akasema ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwa Kristo. Itakuwa kama zile nyakati za Nuhu. Watu wanakula, wanakunywa, wanaogelea, wanacheka, wanafurahia, wanafanya kazi, lakini wasimtafute Mungu. Na huo wakati huwezi niambia kukuwa na dini. Kulikuwa na dini, watu walikuwa wanafanya dini kama vile wanavyofanya,
Lakini niwaambie ndugu zangu, dini haiwezi kukupa uzima wa milele. Dini ni mwanadamu akijaribu kufikia Mungu kupitia nguvu zake. Hiyo ndio inaitwa dini. Dini ni mwanadamu akijaribu kufikia Mungu kupitia nguvu zake, akisema nitafanya hivi nitafikia Mungu, nitaomba mara 10 kwa siku nifikie Mungu, nitaenda nitoe pesa kwa maskini nifikie Mungu, nitafanya hii na ile nifikie Mungu. Lakini hiyo yote hauwezi ukafikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitupatia kitu kinaitwa neema, na neema ni Mungu akifikia wanadamu kwa njia yake ya kipekee, kwa njia ya mwana wake ambaye anaitwa Yesu Kristo, ambaye alikufa msalabani kwa sababu yetu sisi wote. Hiyo ndio inaitwa neema, na tunaweka imani kwa hii neema. Na yule ambaye alikuja kutukomboa ni Yesu Kristo, aliyetumwa na Mungu kutoka mbinguni aje atupatie ukombozi ili tuweze kufikia Mungu kupitia njia ya Yesu Kristo. Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, na hakuna yoyote anayekuja kwa Baba bila kupitia kwangu, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia. Sasa wewe ukitaka utumie njia ya dini, utumie njia ya matendo mazuri, utumie njia za mikato, hauwezi ukamfikia Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 9 ya kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, bali sio kwa nguvu zetu au matendo yetu, mtu awaye yoyote asije akajigamba. Wangapi tunajigamba vile tunatoa sadaka kanisani? Unaenda unafanya ukora, unabeba bagi la pesa upeleke kanisani, eti pasta akikubali Mungu amekubali. Hauwezi ukamdhihaki Mungu. Mungu alisema hapendi vya kuibiwa. Mungu alisema hataki vitu vya mwizi. Maandiko yanatuambia wewe mwizi, siku zako zinakaribia za hukumu. Wewe mfisadi, usipomkubali Mungu, siku zako zinakaribia. Na ndivyo leo hii tunakueleza uweze kukombolewa, uweze kuokoa nafsi yako, kwa sababu siku za mwanadamu ni kama upepo, ni kama kupumua tu. Ndugu zangu, siku za mwanadamu ni chache. Tuko hapa lakini miaka 50 inakuja. Kila mtu hapa labda tutakuwa tumeaga wote. Miaka 50, miaka 100 sote tutakuwa mizoga. Sasa wewe je, huo wakati hauangalii ukajiuliza itakuwa vipi kama sijamkubali Kristo? Utajiwaje labda Mungu ametuleta hapa tuweze kukuhubiria wewe ili uweze kusikia hii injili na uweze kukomboa nafsi yako, ili ukisimama mbele ya Mungu ana kwa ana akuulize kwa nini hujawahi kombolewa. Hautaanza kumwambia Mungu sijawahi sikia habari njema. Leo hii umesikia habari njema. Kwa hivyo ukisimama mbele ya Mungu ana kwa ana baada ya kufariki, akuulize kwa nini hujawahi mkubali, kwa nini hujawahi kombolewa, hautasema sijawahi sikia habari njema. Kwa sababu hii leo nimekuja kukuambia habari njema ndio hii. Habari njema ndio hii ya kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Na ukikubali, na ukubali kutoka moyo wako, utaweza kukombolewa. Ndugu zangu, ni rahisi sana kukombolewa. Kuokoka hauhitaji kufanya chochote. Unahitaji tu kuamini. Unahitaji tu kuamini ndugu zangu. Na utaamini vipi kama haujasikia? Na utasikia vipi kama haujahubiriwa? Ndivyo leo hii tunasimama kukuhubiria ili uweze kusikia habari njema na uweze kukombolewa. Ndugu zangu, ninawasihi muweze kukombolewa, kwa sababu nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho. Ni nyakati ambazo zilitabiriwa, zikaambiwa siku za mwisho zitakuwa kama hizi tunazoona. Na hii leo ningependa kukuambia jinsi ya kukombolewa. Watu wengi hawajui naweza nikaokoka vipi. Watu wanasikia tu lakini hawaelewi kukombolewa ni nini. Hawajui kuokoka ni kufanya nini. Ndugu zangu, kuokoka sio kuenda kanisa. Kuokoka si kubatizwa. Kuokoka si matendo mazuri. Kuokoka hata si kuongea na zile lugha wanazoongea nazo.
Kuokoka ni kumjua Yesu Kristo. Kuokoka kuna sehemu tano unahitaji kujua. Sehemu ya kwanza ni lazima wewe mwenyewe ujue na ukubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi na ujue consequences za kuwa mwenye dhambi. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa kama unajua wewe ni mwenye dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Mungu anatupatia habari njema. Kwa sababu hiyo ni habari mbaya. Wewe ni mwenye dhambi na wewe unastahili kupata mauti. Maandiko yanasema ya kwamba kila mtu ametenda dhambi, hakuna mtu hajatenda dhambi. Kama ushawaidanganya, wewe ni mwenye dhambi. Kama ushawahi kuwa na mafikra mabaya, wewe ni mwenye dhambi. Ushawahi iba, mwenye dhambi. Umefanya usherati, mwenye dhambi. Ndugu zangu, ni nani anaweza sema yeye si mwenye dhambi? Ni kila mtu ametenda dhambi na tumepungukiwa wote na utukufu wa Mungu. Lakini maandiko yanasema hapo mbele, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Upande mmoja tuna mauti, upande mwingine tuna karama, na hiyo karama ni zawadi. Zawadi ya Mungu, the free gift of Jesus Christ. Yani hiyo karama ya Mungu ama hiyo zawadi ya Mungu inapatikana tu kwake Yesu Kristo. Na hii zawadi ya Mungu ni gani? Zawadi ni kitu kizuri. Hiyo ni habari njema ambayo tunaita injili. Habari njema ni kwamba wewe unastahili kufa kwa sababu ya dhambi zako, lakini